Devi, hapa ni kwa nani? Sema. Yeah, popoa. Long time. Long time. Yeah. Tuambie hapa unafanya nini? Tafuta kala ya bike. Eh? Yeah. Unauza bike za watu hii? Ziko mob sana. Ziko mob. Mob sana. Tuambie jina. Thiong'o. Thiong'o. Yes. Thiong'o unauza bike za watu miaka ngapi? Bike zote kwa za watu hii. 3 years. Above. Ah. A road bike ziko. Like tunataka. Hata ni kama wewe unakwanga tu hapa ukitengeneza viti. Twende Mondoro. Hapana. Hey. Natafuta color, this color. Oh, I see. Nini lakini azingiani. Twende Mondoro. Twende next week. Usinanga maneno hata ukitaka usiki. Bike yangu pale nyuma imehangiwa. Eh. Nani ananiangalia bike? Mamazo wa bike kose. Eh. Sawa, asante, asante sana. Sema. Hapa kila mtu ni wa bike. Eh. Yo anageuka karera 24. Yes, 24 hiyo. Ni bike ni moto. Kama part by SRAM, kila kitu ni SRAM. Sema. Aje Musa. Hapo hapo sana. Na uni nimo. Unaka kama eni hivi na Pazia mwono wapi ya kidraft. Haa, mfinyi kabisa. Kibebe, kuji useme kitu moja hivi ya kujimarket. Ntakueka kwa video. Watu wajui Kibebe ni nani. Unakuangu umedesign mapicha zako poa sana. Unaika prize hapo na inakuanga poa sana. Na number, so that you don't, hakuna inbox, hakuna maneno ya. Unauza nini? Cycling accessories. Anything. Anything. Uo, viatu, bikes, accessories, all the accessories. Shop iko wapi? Hapa Eastern Bypass. Ruiru Eastern Bypass. Sawa sawa. Nice. Well. Super. Perfect. TT. Mimi nataka hizi ma stamps. Za nyumba. Lakini nyumba yetu landlord anaweza nilipisha mimi sana. Kwa hana. Ah, I see. Pole, pole. Usai likugonga. DX. Ah, Riders Express. Kitoka DJ Thiong'o ama DJ.